Lalu siapa yang mengambil cerita pada si Pak Jun ini? Lakini dance. Wacha bakula lisha hivyo kwa dance. Mwambie. Enjoy bana. Peleka mwili ka. Unaenda wapi? Dance. Mama sakataza story ya dance. Lakini deno. Wacha tu niende. Toka hapo nyote tutakosana na wewe. Alakisha deni tuna late. Kiasi tu, kiasi tu. Lakini deno wewe, sunurumi tu. Chukua kitabu kasome wewe. Narudi kusoma. Doreen. Imagine tuko na show next. Na siezi miss pia. Pia sio ni wewe. Chukua hizo vyombo. Kwanza unaona hizo nyezi vyombo ni chafu hapo ndio kuosha. Vyombo ni dance unafikiria. Sina rudi kuosha. Chukua hizo vyombo Doreen. Siendelea kunipigia mdomo. Ukalishiki endelea tena na yeye. Sikia na Doreen. Kufiti? Oh, ladies first, ndio. Itabidi brother. Alafu umemalizana na nguo zangu? Aisee baga tu pasi peke yake. Hey, Triza. Sasa ingine unaniangushanga, sawa basi. Acha kisii eti ni hivyo. Unafuna nielewa sasa zingine. Haina ile basi. Alafu tuulize. Sio vijana ili mbona kwa anachana mtu gani? Eh. Mimi mwenyewe ni lazima naga tani. Maybe ya kuchunga ng'ombe naweza hisabu. Hadi mimi sina but nipe nanga comedy za MC Trikimba. Shikilia.
unasikia ndio icon ndio huyo acha tupe ndio ona kusema hapa ni wewe unakwanga nchi gani wewe tokeni yetu iliisha mama tokeni iliisha na uko na sugar mami wewe kwenda uko na sugar mami na unatoka wewe unapenda kuningora wewe kweli hapo na sugar mami na anatoka wapi una kuangusha kimenya anadaisha hapa sasa yeye kaenda kunywa supu ndio kesho I will look na ile shoti yake leo alafu kutengoneza kuomba chiki kitambi wewe sina kitambi sasa hata kwa nao tu sasa hizo jana ndio sawa tu haina shida guy ndio msanii mwingine anakuja. Oh ndio huyo. Ndio yule anakuja. Huwa anajiona ni aje. Huyu ni msanii ndio yule anakuja. Afike tumuone lakini asikwelo. Alipoambia leo anakani kama ameoga ndio. Kama lama ogoni cola ametengeneza. Acha na sugar mama na dereka. Lama ametengeneza di cola angalia tu. Acha afike tuone. Afike tumcheki. Ndio cola. Ako smart sana. Na kumbe huyo boy nili watch video zake. Yangani aje. Eh rada msanii. Eh msanii umeoga. Adi kola ametengeneza. Naanganga glazi bwana. Sijaiona. Ni vile mafuta ndio ujipaki. Sio. Siambangi bwana. Una mwingine sana. Lakini ni kweli, lakini ni kweli. Njana mluwazi nini? Nini? Jaji njoo. Eh tulioche ni nice. Bamba. Ili bamba. Hata naweza afanya gimoja ndio. Huko utafanya. Fanya. Fanya. Na huko ni huko ni mkali. Unaongea una talent. Mama. John Mir akula njamba na unji. Naomba sio. Hai, umebamba lakini. Umebamba. Ati jamaa na unji. Amebamba. Eh, waacha tu. Ati jamaa juu imebamba bro. Achana na. Umebo. Usingangane na mahita, zoendelea na talent yako. Sawa. Kuna mahita, acha nikwambie tu kweli ile uvizi. Hauna talent kanya kizo story. Achana na mahita, zoendelea na talent yako. Kukua bro. Achana na hizi kanyaga. Kukua. Endelea hivyo, achana na hao. Si uheta, ni ukweli manzi. Hauna talent. Kama mmenimbo aje hata mimi. Wewe afadhali kweli deni. Sikize hawa. Endelea, kukua. Acha tu mna ni wanga sana. Undo msanii wako. Ah, na kwamba huyo ni mkali, sijui amemkana mkono gani lakini uko mkali. Msanii. Angekuwa githeri maana nishao. Acha nikwambie kama ndio wasanii. Acha ni shibia wote. Ni mna muulia self esteem. Amekuwa hivyo. Azi. Jaba na uji. Jaba na uji. Ni jokes sio na si jokes, ni ujinga leo jeu shago. Wewe Bali kotla kuna tunamaji yenye alikuwa inafaida register ndio akujeleo jingi grai ate sasa kama unje alikuwa umeshuka gai sasa nimeshuka nimeje sasa kuna nyingine move nyingine sio kwa nimeshika sasa sijui itakuwaje kani move sasa kwa na wao sitakufunza hizo ukweli ya atakufunza ulishika kwani eh nilishika kila kitu kwa sawa. Oh. Tebu ni kufuza kidogo. Aye. Suma. Ike na kata uko kondo na uko kawa. Eh. Oh, ni uko kono. Sawa. Ok, kosi alisema. Eh. Sawa. Unabusa? Unabusa? Unablog. Sawa. Unabusa unablog. Unalisha tu na blog. Sawa. Eh, huwa ni mtu tena mmoja. Unahusha na blog.
Hey, actress. Hey, by then you look on a YouTube. Hey, mama for Maria. Hey, we say my two evil. I'm going to find you a part of my own. Hey, I'm going to Kai, kuna kitu umefanya hapo. Alina mwanamke na subscriber 25. Wewe sasa unapenda ile kitu za waruka kibali. Wewe sema tu hivyo. Mimi na just kumoja nitapa. Thank you.